Mimi ndio baba yao. Hata uliza Bahati atakwambia. So, kama Bahati anampatia Prado, unajue mimi nitapeana Rolls Royce. Bahati akipeana Mercedes, unajue mimi nitapeana ndege. So, kama kuna msanii Kenya ambaye sasa hivi ukisikia kuna msichana Kenya amepewa ndege, wewe unaweza fikiria ni nani amepeana ndege? Si ni mimi tu. Nimekuja kwa sababu I'm the most handsome gospel artist in Africa. Ni vizuri kuendelea kuonekana, watu ndio Yesu apate tukufu, kwa sababu watu wasikuje wale agri. Unakula anachawa. Nilikuwa nafunga mifuko juu ya pesa na niko na Kioko anaweza ni bafua. So nilikuwa nasema unajua ni vizuri wale ambao tumebarikiwa na handsome tunaendelea kutokea kama ambassadors na models wa Yesu, ndio watu waendelee kuonekana, watu waendelee kujua watu handsome bado wanaokoka. Unajua kuna watu wanafikiri watu agri ndio wanaokoka. Bado watu handsome wanaokoka. Mimi I'm the example myself. What's your relationship with Size 8? Tunajua leo ni siku ya Size 8 na umefika hapa kwa album launch yake. Mimi Size 8 namjua kama bibi ya rafiki yangu. Mimi Size 8 simjui zaidi ya hiyo. Nimekuja actually kuweza kuona family ya rafiki yangu. DJ Mo ndio rafiki yangu. Nimejua DJ Mo tangu akiwa mchafu na katisha kabaya, na nimemjua DJ Mo zaidi ya miaka kama 15. So nimekuja kumsupport kama ndugu yangu. Ina maana Size 8 si rafiki yako, mshai kukosana ama nyinyi si marafiki tu kutoka kitambo? Mimi kama mwanaume ambaye ako na heshima, nataka kuwa rafiki ya bibi ya rafiki yangu. Kwa nini? Kwa nini nataka? Mimi sitaki kuwa rafiki ya Size 8. Hata na afadhali nikuwe adui yake, lakini bwana tunaelewana. Usiku atakosana ndio naweza mtuliza Size 8 kama Size 8. Saa hii Size 8 ni assistant ya DJ Mo. So mimi nadili na DJ Mo na watoto. Watoto kwa nini? Watoto kwa sababu ni mafans. Na wakonvert waendelea kunijua ndio kesho tutakuwa tunawatumia kufanya usanii. Naweza wasign. The last time I checked, every time Eric Omondi ame come out kufanya kitu ama kitu yake inazungumziwa, inakuanga lazima chairman wa gospel la come out na mtanish vibaya sana. This time umego silent. Why? Kwa sababu sitaki kuongea na mtu mjinga. Eric Omondi ni mtu ambaye si mwerevu. Pole kwa kusema mjinga. Eric Omondi ni mtu ambaye si mwerevu. Eric Omondi, makomedian wanajinyonga Kenya, hawana chakula. Makomedian wanakufa Kenya umaskini. Eric Omondi hajafanya chochote kwenda kwa serikali kupigania comedians na maakta. Eric Omondi anajaribu kupigania wasanii ambao tunajiweza, tuko na magari mazuri kumshinda, tunaishi maisha mazuri kumshinda. Eric Omondi na ajue wasanii wako vizuri kumshinda kwa mbali. Sisi asijaribu kutusaidia. Sisi tunaongea na serikali. Saa hii presidential candidate wote wanatumia nyimbo zetu. Tunaongea na wao. Eric Omondi yeye apiganie watu wake. Na Eric Omondi nasikitika sana kwa sababu Eric Omondi yeye achekeshi. Aliacha comedy akakuja kuwa ni kama PA wa wasanii. Hatujamwandika. So Eric Omondi aachane na wasanii, aenda afanye comedy na achekeshi. Na hata sijaiona event Eric Omondi anafanya kama comedian. Eric Omondi ana behave tu kama anatembea tu kila mahali. Yeye si comedian. But juzi amekuwa Juba. Akifanya nini? Akipiga show. Kupiga show ndio kusema ni achekeshi. Eric Omondi achekeshi. Hachekeshi. You mean he's not funny anymore? Eric Omondi si funny. Hachekeshi. Na acha kufuata wasanii. Kile Eric Omondi, alafu on top of that, Eric Omondi akienda hiyo Juba umesema, alikuwa amepost wimbo wa Watanzania. Si ati nachukia Watanzania. Yeye amekuwa anafanya maandamano juu ya wasanii wa Kenya. Maisha yake hachezangi nyimbo za wasanii wa Kenya. Anatafuta nini? Hatujui. Tukitoka hapo kwa Eric, kuna video moja niliona TikTok kisha nikaiona hapo kaiona tu Instagram ya trend ikisemekana ukisema umesota, umeanza kutembea mguu, Ringtone umeenda bankrupt. Ina maana umefika hapa mguu siku ya leo? Hapana, unajua kwacha niwaambie ukweli. Tangu nania nipige rungu ya kichwa Robert Alai, kichwa yangu mimi hata pia mimi sielewi. Hiyo siku sijui, najua hata sikumbuki nikisema nimesota. Because mimi ni tajiri, nitasemaje nimesota? Mimi ni tajiri, sijui kama nawezaje sema nimesota. Mimi niko blessed, mimi ni tajiri sana. Na umeangaliwa kichwa? Kichwa naendelea nikiangaliwa. Na kesi imefika wapi? Kesi iko Tuesday. Mafans wangu wote tukutane Kibera Records Tuesday, mkuje mnisupport, ndio nitakuwa napeana story yangu ndio muelewe. Wengine walikuwa nasema Ringtone amehongwa akaachana na Robert Alai. Ringtone hajahongwa. Robert Alai alinipiga, aliniumiza, alinionea, alinidhalilisha,
alinifanyia mambo mabaya, na mimi ni kijana ambaye ni mnyenyekevu, kijana ambaye napenda Mungu, mimi situkani watu, mimi sigombani na watu, mimi ni kijana mzuri, lakini alinionea na kunifanyia mambo mabaya. Jumanne nitakuwa kotini nikisema story yangu. Na huyo mtu ambaye alinifanyia mambo yote, hata yeye anafuata shetani, kwa sababu angekuwa anafuata Mungu hata hajai niomba msamaha, kwa sababu kiburi yake ni kubwa kushinda Mungu. And who do you think will win this case between you and Robert? Mimi sina kesi yangu. Kesi yangu ni ya serikali ya Kenya, imemshtaki yeye. Mimi nikimshtaki nitamshtaki kwa defamation. Sijamshtaki bado. Yeye ameshtakiwa na serikali ya Kenya kwa kuumiza Mkenya. So hiyo si kesi yangu, ni kesi ya polisi. So mimi nitamshtaki baadaye ama nitamshtaki. Hii kesi serikali imeniomba. Serikali ya Kenya ndio imeniomba kupitia polisi. Tafadhali Ringtone, kuja Jumanne kotini useme venye Robert Alai alikupiga. Si kesi yangu, ni kesi ya polisi. Okay, Chairman, tunaonanga wewe you always attend, especially to album launches za wasanii. Wewe kama msanii, what are you planning about your album? Tunatarajia album ama? Na hao wote ni wasanii wadogo kwangu, na ni wasanii ambao ni upcoming na wasupport kama wadogo wangu, na mimi ni chairman wao. Ili tunafanya kama curtain raising ndio chairman atoe album yake. Mwaka huu tutafanya the real album launch, ile ambayo ndio ya Afrika mzima itasimama. Album yangu iko na collabo za South Africa, za Congo, za Nigeria, za West Africa, Ghana, iko na collabo za kutoka America. So mimi unajua Wakenya wengi hawaniheshimu, wamenanizoea tu. Wakenya wanafaa wafurahi, wamepata kijana ambaye ni tajiri. Mimi ndio richest gospel musician Africa, yani hata Nigeria nikifika inasimama. So Wakenya wani celebrate, wani support, na wajue very soon this year naleta dunia yote ya gospel Kenya kwa sababu ya album ya chairman. Okay, na sijaringa, na hiyo si maringo. Endelea. In an interview with Stephen Kasolo, one of the leading gospel artists Kambani, alimuuliza kama anaweza fanya collab naye, akaniambia hawezi kwa sababu wewe ni msanii mdogo hapa Kenya. Na tabia yako ni kukimbia pale Tanzania, unachukua mtu mnafanya naye collab. Unasemaje kuhusu hayo? Kasolo anaimba nyimbo gani? Mimi wale wasanii wa gospel najua ni kama Daddy Owen mwenye ametoka hapa, Size8, najua hata wale wasanii wengine kama akina Mashmwana, najua akina Mojishot Baba. So hao ndio wasanii najua. Kama kuna mwenye anasema hivyo, mimi sitaki kumsaidia ili ajulikane. Maybe anatafuta umaarufu na mimi. Anatafuta umaarufu na mimi. Hivyo tu. Okay. Chairman, this weekend tuna celebrate love. Tomorrow is Valentine's. Umejipangaje? Kuna mtu una surprise ama bado chairman yuko peke yake? Nashukuru sana media ya Kenya kwa kunipatia hii nafasi kuweza kuongelesha Kenya. Kama kuna msichana hapo nje ambaye hana mtu Valentine kesho, ambaye anajua kuomba, ameogopa Mungu na ameokoka, nataka kuwatangazia kwamba bado niko single, sijachukuliwa. Na mimi nataka tu kusema kwamba tafadhali, mimi kesho haijafika, mnitafute tu. Na mnitafute, mimi niko single, sijapendwa na mtu, napendwa tu na Yesu kufikia saa hii. Sina mfano mtu ajitokeze sasa hivi aseme anataka kuwa bibi yako na akuwe anaweza omba zile, unasemanga mara ngapi? 7 hours per day. Akuwe anaweza, utamsurprise na zawadi gani? Unajua tumekuwa tukiona watu kama Bahati, yani wamestage space pale, wamesurprise Diana, gari, land, unajua wewe utamsurprise na nini? Mimi ndio baba yao. Hata uliza Bahati atakwambia. So kama Bahati anampatia Prado, unajua mimi nitapeana Rolls Royce. Bahati akipeana Mercedes, unajua mimi nitapeana ndege. So kama kuna msanii Kenya ambaye sasa hivi ukisikia kuna msichana Kenya amepewa ndege, wewe unaweza fikiria ni nani amepeana ndege? Si ni mimi tu. Nani anaweza afford ndege Kenya? Si ni Ringtone. Nani anaweza afford zile vitu zake? Unajua? So heshimu chairman. Okay.